Ah, Mzee Bakari. Eh, naam. Wabaje. Uhari gani? Mimi ni hali sawa kabisa. Eh. Mimi mzima wa afya. Eh. Yeah. Ah, inaitwa salamu alaikum. Alaikum salam. Eh, Mzee Juma. Ah. Eh, Mzee Bakari naye hana utu. Hana tatizo. Hana tatizo. Jasho tu unajua hapa sasa. Joto ni kingi. Ama joto ni jingi. Joto ni mingi. Ni, inasemekana ni mingi. Yeah. Jasho mingi. Sasa wajua. Mm-hmm. Siku moja pale kijijini. Kishagi, yani kijijini. Kitogoji pale. Kitogoji ndio Swahili sanithi ya Mombasa. Ikawa nyanya yangu wako na tatizo. Nyanya yangu. Nyanya ya kukuna nyanya ama nyanya. Kwa kimombo tunasema show. Grandmother. Nyanya show nyanya yani wanake nyanya. Yeah. Nyanya mtu. Nyanya mtu. Si nyanya matunda. Yeah. Akawa na tatizo. Manake kitu saa moja usiku. Yeah. Stima yake ilikuwa imepotea. Stima. Swahili. Tunaongea Kimalindi. Oh, Kimalindi. Stima ni umeme. Oh, umeme ukawa katika hali ya kupotea. Umeme kapotea kabisa ma. Umeme kapotea. Ehe. Alafu sasa ile balbu yake ilikuwa na tatizo. Kidunde kile cha umeme cha kuangaza. Oh, kidude. Balbu. Basi kidude kikawa na tatizo. Vinye kidude kilikuwa na tatizo. Ikasemekana ya kwamba anatafuta mtu alikuwa anajulikana kama Musa. Oh, Musa. Akamwambia Joe unilegezee unibadilishie. Yani ni ungoe ile ni kama meno. Ungoe. Unangoa. Uweke kingine. Yes. Alafu ndio ingine nae unaingi. Uwekile kingine. Uwaingiza. Unaingiza ingine. Lakini kuingiza na nisikii siluga. Ni kutia. Kutia balubu. Kuingiza. Unajua kuingiza mana. Okay, sasa. Kutia. Kuna kutia, kuna kuingiza. Yeah, sasa yule mtu akakuwa ni kama walikuwa kidogo wakona beef. Beef na yule Musa. Wako na tatizo haku wanaelewana sana. Mvurusano. Lakini huyu ni fudu wa stima. Wana mvurusano kidogo hawaelewani. Ya sasa alikuja akamwekea ile barbu ya rangi nyekundu. Kidunde? Yes, red in color. Cha mwangaza inatoa nyekundu. Nyekundu. Sasa hapo kuna tatizo hapo. Sasa nyanya yangu alichukua sufuria iliyokuwa imejaa kitu. Akaenda akamwaga nje. Ile sufuria ilikuwa na kwa jiko. Hapana, ilikuwa mahali tu kado ya jiko. Akamwaga. Akaona hii sasa kaenda akamwaga. Kube nyanyangu kamwaga maziwa akifikiria ni maji ya maharagwe. Kwa vile ile mwangaza sasa. Ni nyekundu. Badala ya kuwa mweupe. Yes, akuwa nyeupe kama pamba. Eh. Ikakuwa ya red. Sasa akamwaga akifikiria ni maji ya maharagwe. Ilikuwa ni maziwa. Ilikuwa ni maziwa. Mzee Bakari. Sasa jajangu akakuwa ananiambia mimi nilishindwa maji ya maharagwe imetoka wapi ili hali sijapika maharagwe. Maharagwe. Sasa huyo mtu anatafutwa na nyanya yangu. Kwa sababu hata nyanya yangu alipika chakula, akaona kikikaa vizuri. Ni kama chakula kikoreri, ni kama kiko na nyanya ile ya matunda. Ile sasa nyanya si nyanya yako. Kumbe ni kumulikwa, hakuna hata nyanya moja, ni kumulikwa tu katika ile hali ya redi. Sasa huyu nyanya yako kama hajaweka nyanya. Nyanya hajaweka nyanya. Anafikiria chakula iko na nyanya imetoa wapi nyanya? Murusio ni ahitairie soso muno. Na kumugeka. Kwa hivyo Musa mahali huko, ujue unatafutwa na shosho yangu. Jihadhari. Sosotari hithero. Jihadhari sana manake uni mkonfuse katika ili ya kumukonfuse. Sisi tuko hapa Malindi. Tuatuliza tu. Tuliza. Sumiretwa na kampuni moja hapa. Yeah. Kwa sababu ya tatizo ile ya TikTok asante yeni sana na Mungu awabariki sana. Unajua usikue na nyanya, unafikiria ni nyanya na kumbe si nyanya, ni shuguo. Ni shuguo. Twalilie sisi ni Waswahili kutoka Kutoka Malindi. Kwa Muranga. Tika kohena.